Staying in Kiambu County, and over 60 cleaners at the Thika Level 5 hospital have downed their tools of unpaid salaries. The cleaners at the busy facility downed their tools on Monday as they accused the county government of Kiambu failing to pay them for 7 months now. The strike comes amidst the ongoing doctor strike as patients have been left under the care of nurses at the hospital. The cleaners claim that this is not the first time that they are raising the same issue. Tunafanya kazi kwa bidii, lakini mshahara inakuwa ni shida kutokea. Inafika tunafanya kazi hata zaidi ya miezi saba. Tukigoma, tunalipwa moja, tunaambiwa tungojee hiyo ingine. Tunakaa tena zaidi ya miezi zingine juu nne, inafika tisa, tunalipwa mbili, tunaambiwa tungojee hiyo ingine. Hii contract ya nego sometimes unapata, wanatuzungusha. Yani pesa yetu itoki. Wanakaa kutuzungusha, mara tunatumwa kwa administrator, tunatumwa kwa medsup.